Habari, karibu Laura Cakes. Jina langu ni Nyachi. Leo kama title ya video yetu inavyoonyesha, nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya mafuta ya maji. Okay? Twende kwenye mahitaji yetu kama unavyoona mbele ya screen yako. Kwanza utahitaji mayai 4. Pili utahitaji vikombe 2 vya sukari. 3 utahitaji unga vikombe 3. 4 kama nimekosea kwenye description box kutakuwa na vipimo sahihi. Alafu utahitaji vanilla ni vijiko 2 vidogo. Utahitaji maziwa 2/3 ya kikombe, na utahitaji mafuta kipimo kile kile 2/3 ya kikombe. Kopo langu nimeshaliandaa tayari kwa kuanza kazi. Hatua ya kwanza, nitachukua sukari yangu ambayo nimeikwangulia ganda la limau. Sasa nitalichanganya ili ganda la limau humu kwenye sukari. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba ganda la limau hili alitengenezi mabonge mabonge, yani likikutana na maji lisambae, badala ya kutengeneza vibonge fulani vya duara ambapo unakuta linakuwa tu liko sehemu moja kwenye keki yani. Lakini pia kwa kufanya hivi, wakati na rekebisha hilo jambo, nakuwa nime na infuse na Swiss semeji, naingiza ile flavor pia kwenye sukari, kwa hiyo sio kitu kibaya sana. So baada ya kumaliza hapo, nitasogeza pembeni mahitaji yangu ili nikuwekee bakuli langu la kuchanganyia hapa uone vizuri. Kwa hiyo kwenye bakuli langu nitaanza na sukari. Nitaanza na sukari pamoja na mayai. Nitaweka sukari na mayai kwenye bakuli. Halafu baada ya hapa nitaanza kuchanganya. Nitachanganya kwa kutumia mixer. Okay. Nitachanganya kama kwa dakika moja hivi mpaka vibadilike kabisa, viwe tofauti na uzito fulani tena nyeupe. Sasa naenda naweka vanilla yetu, na yenyewe nitaipitisha kidogo tu kwa kutumia spatula. Halafu naanza kuchanganya unga nikipishanisha na liquid yangu ambayo ni mafuta pamoja na maziwa. Unga nitaweka 3, mafuta na maziwa nitaweka 2. Kwa sasa nitatumia tu spatula, na ni maamuzi, unaweza ukaendelea tu na mixer. Mimi nimeamua tu kutumia spatula kwa sababu naona mixer inarusha sana na niliunga na makelele, hata ni kama mic inakuwa na sauti sana, ina catch sauti sana, lakini mwishoni nitarekebisha kwa kutumia. Okay, so hiyo ni awamu yangu ya kwanza ya nani, unga. Naweka nusu ya mafuta yangu ya maji na naweka nusu ya maziwa. Naendelea kuchanganya, natumia tu na nilivi hivi kwa sasa hivi. Na ukiona kama kuna mabonge bonge sana au vitu huvielewi sana, unaweza kupitisha mixer ili mchanganyiko wako uchangamke, matundu ya hewa yabaki, sio ukafika mwisho ukawa na kitu kiko flat. So tupitishe mixer kidogo. Okay. Naenda kuweka awamu ya pili ya unga. Kumbuka unga naweka awamu 3. So hii ni awamu yangu ya pili ya unga. Na nitauchanganya vile vile taratibu tu kwa kuzungusha hivi. Spatula yangu.
mpaka unga wote utakapochanganyika vizuri. Hii process pia ya kuchanganya unaweza ukaifanya na mchapio, hasa pale kwenye mayai na sukari. Unaweza ukachanganya na mchapio, ila kama nilivyokuambia kwenye video ya keki ya zebra, ni zoezi pevu. So naweka awamu ya pili ya kimiminika. Sasa hizi naweka maziwa yote na naweka mafuta yote yaliyobaki. Okay. Fanya matumizi mazuri ya spatula yako, kila kitu kiingie kwenye bakuli yako ya mchanganyiko. Sasa mimi naona kuna vibonge bonge vingi, kwa hiyo nitapitisha mixer ili vichanganyike vizuri taratibu tu nikiwa namba moja. Naenda kuweka awamu yangu ya mwisho ya unga. Nafikiri unaona huu mchanganyiko ni tofauti na michanganyiko uliozoea. Maana watu wanazoea mchanganyiko wa keki lazima uwe mzito sana. Wengine wanawaza uwe mwepesi sana, kila mtu ana mawazo yake, lakini inategemeana na keki unayooka. So mara ya mwisho ya mchanganyiko wangu wa unga, changanya taratibu. Okay, so mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuenda kuwekwa kwenye oven. Kwa hiyo kopo langu niloliandaa ni hili hapa. Nitakwambia ni lanchi ngapi baadaye. Maana yake sijapima nchi, nafikiri itakusaidia wewe mwenyewe kuweka vipimo vyako. Tunaweka keki yetu huku ndani na tutaipeleka kwenye oven. Hii keki tumewekea moto wa 150, lakini jamani oven zinatofautiana. Asa mtu mwingine kushindwa kuistudy oven yake, anataka umwambie tu joto ni hili akafanye. Istudy oven yako ijue inavyofanya kazi. Oven ziko tofauti sana. So sasa tutaipeleka kwenye kuoka na nitaioka kwa dakika 35 hadi 40. Tutaona matokeo baadaye. Tuonane baada ya dakika chache. Asante. Haya, keki yetu ndio hii. Nafikiri umeona picha ile ya kabla sijaipamba. Na keki yenyewe ndio hii, tumeipamba tu simple. Hapa tumeweka volcano au mapambo yote utakayoamua kuita. Na tukai sugua limau juu. Icing yetu tumewekea limau pia. So ni mwah. Sasa tikati tuone. Kama unavyoona ni laini, inakatika kwa ulaini kabisa. Hiyo ndio keki yetu. Na tuna sahani hapa
tutaiweka tuone jinsi ambavyo imekuwa huko ndani. Nimeshindwa kuinani, lakini keki ndio hii hapo jamani. Ndani pia tuliweka nini? Icing, kwa sababu icing yetu kwa kweli ni tamu sana tu. Ina tumewekea limau, tumewekea na vikorombozo vingi, kwa hiyo tukaona hatutaki tu iwe juu, lazima tuile na ndani. Karibuni sana, subscribe kwenye channel yetu, share video na mtu ambaye unajua itamsaidia. Na karibu keki. Hiyo. Ndio hivyo ilivyo na layer zake mbili. Asanteni.